Nataka mniambie gani ndio white cap? White cap. Yeah. Hii ni kishindwa. So hiyo ingine ni gani? Hiyo sasa nitawaambia after. Nita reveal after the after the after the show. Sawa. So. Kiko? Sasa tusipa ma. Sasa tunatoa kondiko. Buda kono unaitua gawe. Inatolea gwa na style. Tuanza huko. Job, kwani unamaliza? Nini Job? Umesema, it is a beer. Na ni white cup mlima. Na ni sugar free. Na ni sugar free. Sugar free. Hii inaonja kama white cup. Habana maga. Habana maga. Hapa hivi kuna white cup na hapa kuna balozi. Sawa. Hii ionje kama white cup. Ah bro, zote ni white cup. Hizi vitu zina taste the same. Mi white cup najua anga inakuanga na povu. Na povu. Povu, unaweza tu angalia tu. Unless muna rigi. Hapa bro, yote hii ni the same. Ngoja. Kwa nini hii? Haina povu. But hapa hizi te ni the same. Hapa tutafanya. Unakumbuka kale ka wimbo kwa watoto ka? Fanana, fanana. Moja inanuka. Mafia kuku. Ndio hii. Unasema ni gani? Ndio hii. Hii ndio white cup. Mimi hata mimi naona. Sawa, nasema ni hii basi. Nasimama na hii. The same. Hata mimi nasema hii ndio white cup. Bombo clats. Ai. Nilijua. Nimekushow? Hiyo ni balozi. Nimekushow white cup. I look show. I told you. Producer, why do you do us like that? Nijua. Na mimi nilijua kuna balozi hapa na kuna white cup. So mimi nasikia guys vi test give the same. Yaani tunajua lakini hatujui. Tee yenye kuna no added sugar bro, hiyo kitu ina test exactly like their counterpart. Yaani hatujui bro. Walai atuku lakini yenyewe atukunywa. Sasa atukunywangi. Unless ukue veteran ati unakunywa white cup peke yake. Clearly, what you have proven to us lewe yote, beer is the same thing. They are the same shit, different branding. Unanunua jina. Unakunywa kenye umepushiwa. The same thing. It's the same product. In actual sense, same product, different packaging. Pewa mbili. Hapo. Pewa mbili.